hongera sana kwa kubeba mimba mwanaume mjinga. Hivi unaishi kwenye hichi kijiji, ni mwanaume gani lijali kuliko mimi? Eh? Au unaishi ni mwanaume gani mwenye nguvu kwenye hichi kijiji zaidi yangu? Serious, unanikataa mimi nakwenda kubeba mimba ya mpumbavu tu mmoja? Mimi nifanye nini juu ya kuzuri juu kama nakupenda? Eh? Nilishakwambia sikupendi. Mimi nakupenda Zuhura. Nifanye nini? Basi chagua na kufanya nini mimi Zuhura wewe? Eh? Hivi unafikiri nini, najisikiaje unakwenda kubeba mimba na mwanamke? Mimi najisikiaje? Sawa. Hilo liko katika upande wa maamuzi yako. Leo nimekuja na jambo moja tu. Unanipenda au unipendi? Mimi niondoke. Hawezi kuwa na mimi. Siwezi kuwa na wewe, si ndio? Mm. Okay. Napenda sana ujasiri wako. Hiki ni kisu. Na kazi ya kisu ni kukata nyanya, vitunguu na kadhalika. Lakini leo nasikitika kukwambia kwamba Zuhura, hichi kisu kinakwenda kuingia katika mwili wako. Zuhu. Nini Zuhu? Una nini? Zuhu? Hmm? Una nini? Mimi nimeota. Umeota? Umeota nini? Hebu njoo. Dada, mimi nimeota ndoto mbaya. Ndoto gani mdogo wangu, mchana upe? Yaani nimeota nikiwa mtoni, nilikuwa natembea, afu kuna mimba. Mara nikamwona mtoto akanichoma kisu. Zuhu mdogo wangu, mimba, matutu, wapi na wapi? Wako na mimba? Basi hiyo ni ndoto tu, sawa. Chukulia ndoto tu kama ndoto zingine. Hebu lala. Bora nilivyokukuta. Hivi una matatizo gani? Ni mara ngapi mdogo wangu amekwambia hakupendi, hakuhitaji? Yaani hataki hata kukusikia tu. Acha sauti, harufu peke yake. Hataki. Lakini wewe umekuwa king'ang'anizi. Wewe unamlazimisha wewe, sijui nini, uwezi kuishi bila Zuhura. Mbona unamnyima amani mdogo wangu wewe? Unataka nini? Roho yake ama? Nacheka. Ninachokiongea mimi kinakuchekesha. Nimekuwa mtu wa kuchekesha mimi hapa. Right? Sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Na siwezi kukataza kuongea kwa sababu mdomo ni mali yako. Lakini laiti kama ungejua maumivu ninayoyapata. Laiti kama ungejaribu kuvaa viatu vyangu. Ungejua ninampenda Zuhura kiasi gani. Nampenda sana Zuhura. Na siwezi kumwacha. Ni hilo tu. Unajua Masudi, kiukweli mimi nishachoka baada ya kumfuatilia Zuhura. Zuhura hawezekaniki. Katika mademu ambao wamewahi kunisumbua mimi tangu nimezaliwa ni Zuhura. Zuhura kila ninachomwambia Zuhura elewi. Zuhura baba alizuri nimetumia mpaka hela kumtongozea Zuhura, Zuhura hataki. Kwata kuniambia matutu mwaka mzima unamfuatilia tu Zuhura. Sasa bora ingekuwa ni mwaka. Sio mwaka, ni mwaka na miezi miwili. Yaani kama nafuatilia kazi. Sasa mimi ndo kama hivi bwana basi bwana. Unajua matutu wanawake
Uwa kama unafanya vipimo fulani hivi anakupima yani. Baba mwaka. Mwaka kama anakupima wewe wewe mazuri kukosha mpiga anapokujua wewe. Kuna wazo mimi ninalo. Kama utaliweka akilini na kweli itakusaidia. Ni wazo gani hilo? Kutoka hapa kijiji chetu hichi. Kuna kijiji fulani kinaitwa Maruzilo. Pale bwana kuna mtaalamu mmoja anaitwa Mzee Nyeusi. Kwa hiyo mzee hatari. Haya mambo madogo masuala mapenzi mapenzi. Ni hatari. Tayari Masudi mimi ngajua sio naongea kitu gani. Hivi afikie Zula kwa mganga anawezekana. Zula ni demu mmoja ambaye elewi. Sasa Zula na nini yule? Oya. Mimi nachokuambia hicho kitu uhakika. Mimi pale nitakupeleka lakini mimi sitofika kingeni pale. Taarifa zake ile mzee mimi nazo. Ila masuala yake ni haya. Sasa lakini nini tu? Kiuni na shilingi 100. 100? 100. Wewe unapata kufana ndugu yangu sawa? Mzee Jeusi ya mambo ya mapenzi mapenzi si mababa mababa si kwa kini simple tu ndugu yangu. Kwa wewe tunajichelewesha. Kwa nini kisha kwamba Zura tukaenda kwa mganga anatulia. Mimi na uhakika ndugu yangu, mimi nataka nikusaidie wewe. Zura, hebu mshinde Zura, nisikilize. Kwa nini tufanye hivyo? Sasa tufanye hivyo, yani kama vipi tujiandae au kama leo atibaya kesho asubuhi mimi peleke ndugu yangu. Nimeisha. Au vipi? Kesho. Masudi. Naam. Ni kwa mfano mwanaume akawa anakufuatilia zaidi ya mwaka mmoja. Anakuwa maanisha nini? Yaani kwa tafsiri ya haraka haraka na mimi ana uhitaji mkubwa na mtu ambaye anamtaka. Sababu kama ameamua mtu kumfuatilia mwaka mzima na hajakata tamaa, ni dhahiri kuwa anamhitaji. Iko hivyo. Unajua mimi Matatu amenifuatilia zaidi ya mwaka mzima. Na kila anapomwambia simtaki, yeye amekuwa kinyang'anizi na mkataa na jitahidi kumkataa bado tu. Zura. Yaani kama ni kuhusu Matatu kakutongoza zaidi ya mwaka mzima, ni dhahiri kwamba ana mapenzi ya dhati kwako. Sasa sijajua wewe una shida gani. Mwaka mzima? Sio rahisi kwa mwanaume kumfuatilia mwaka mzima. Wanaume sisoga ni wiki mbili. Siku moja hajaeleka mwanamke na mwacha. Lakini kama ni mwaka mzima, dhahiri anakupenda. Yaani Masudi, wewe unajua tu maisha ninayopitia mimi. Unamaanisha nini? Utaelewa tu na maisha nini. Fight, ungejua napitia nini katika maisha haya. Yaani hata singeweza kuongea maneno kama sina mama, nimebaki mimi kama mimi, sina baba mimi. Sasa Zura, useme hivyo. Naumia. Useme hivyo Zura, serious, toa machozi. Sori sana. Kila kitu kitakuwa sawa. Matatu. Asubuhi vipi na mapanga? Ah, kuhusu Masudi yuko wapi? Hayupo. Kaenda wapi? Shambani. Shambani eh? Eh, hey, alo dada. Uko wapi? Matatu kapita hapa na panga mkononi. Anakutafuta. Amekuja na panga? Sasa panga anataka kumkata nani? Anakutafuta. Hivyo yani kama upo huko. Ujifiche.
Sawa dadangu, sawa, nimekuelewa dadangu, sawa. Hakuna shida dadangu, nimekuelewa. Kome nikimbia au sio? Sikiliza Masudi nikwambie. Mimi mtoto wa kiume afu naye mtoto wa kiume. Lakini pigo pigo ambazo umezileta Masudi ni pigo za kimama. Na najua unanisikia. Oya, oya, babu nikikukamata. Nikikukamata Masudi, familia yako itanililia. Yaani mshikaji wangu tunakaa tunapanga mipango fresh kuhusu Zula mwanangu, kumbe unapiga kime kima afu unanangamia kisogo. Wanachukula mimi fara. Oya baridi. Kukamata familia yako itanililia. Yaani mimi nakaa mwanangu tunaongea vitu tunapanga fresh mpaka anajikata na chupa. Matako yako Masudi, yaani kikukamata. He. Ah, bwana Matutu mambo vipi? Bwana mapanga hii ni shida bwana. Nakusalimia Matutu. Wasikilize bisho, bisho gani hapa kapoda sawa? Fuata maisha yako. Matutu nakusalimia mzee. Fuata maisha yako. Usinitee bisho mavi mwanangu. Acha kunitisha Matutu. Acha kunitisha Matutu. Wewe mshamba wewe. Takumwaga mavi. Tule baridi. Zura, najua mimi sio mwanaume mwenye bahati kwako. Lakini jaribu kuvaa viatu vyangu. Naumia kama wanaume, kuna muda najikaza tu, lakini moyo wangu unaungua sana. Yaani kiukweli unashindwa kuwa na mimi na kwenda kutembea na Masudi. Serious? Eh? Mimi nina kasoro gani Zura? Yaani mimi nimetembea na Masudi. Sasa unakataa nini Zura jamani? Wanaki mbona mnakuwa jamani nyinyi wanaki mko hivyo? Eh? Serious nimekuta umekumbatana na Masudi polini, tena mbaya zaidi unalia machozi kwa kifua cha Masudi. Kuna maana Masudi sasa ana maneno mazuri sana ya kufanya wewe mpaka ulie, si ndio? Mimi nashukuru. Wewe unataka mimi kuona mimi nakufa na nazikwa sawa. Sawa, ila sawa sawa. Yaani hata kama ni kunitafutia sababu, sio sababu mimi nikatoka na Masudi. Inataka kama hata kama kwa kunidharau, sio kwa kufikia hapo. Hii dunia haina siri. Rafiki tushikilie, mimi ni yatima Zura, sina baba wala sina mama. Na utajiri wa mashamba chungu nzima na mifugo chungu nzima, ile yote anaihudumia nani? Nahitaji yule mke wangu tupate watoto waje kurithi zile mali. Sina maana mbaya kukuchezea mimi jamani. Nakupenda Zura. Matutu. Mimi siwezi kuwa na wewe. Hata nikiwa na wewe siwezi kukuridhisha. Zura, mimi nitarizika. Mimi sina uchu kiasi hiko ambacho unanifikiria Zura, mimi kidogo tu. Ah. Mimi sina uchu wa kupitiliza. Hebu bwana nikubalie Zura bwana. Matutu. Kiukweli mimi sina sehemu za siri. Una nini? Dada. Mimi na tukijiji bwana niame. Kwa sababu gani? Matutu ananitafuta kwa udi na uvumba, anataka kunikata kichwa. Mimi nimekosea nini Matutu? Masudi sikie Masudi. Mimi sijaje kwa ajili ya ugomvi bwana, mchoba. Rafiki yangu unakimbia, unaacha viatu hivi. Ili jembe lako. Ani kiamani, tuongee mwanangu.
panga sasa hilo. Kwa ramani, njoo tuongee tu. Panga wapo basi. Kuna baba Matudi. Unajua mimi ni wewe, mimi ni rafiki yangu. Na urafiki wetu ushazidi sasa, mimi ni kama ndugu. Kwanza nisamehe sana kwa hichi kilichotokea, kwa sababu sikuwa najua chochote kile. Unajua wakati nimetoka kule shamba, wakati nimekosea kukuchinja, nige ukamata nige kuchinja kwa hili. Narudi nakutana na Zuhura msikana. Tena Zuhura nimekaa naye. Yule mwanamke ana kila sababu ya kunikataa. Kwa sababu hata kama ningekuwa ni mimi. Yaani yaani Zuhura ananiambia kitu ambacho sija kukifikiria katika maisha yangu. Na sija kukisikia popote duniani. Yaani Zuhura ananiambia eti ana sehemu za siri. Yaani kwamba huko chini hakuna kitu, yaani hani kama hapa, yaani hamna chochote. Oh, nimechoka babu. Sasa nikasema sasa huyu mtu anaishije? Ndio hivyo nishakwambia sio, au nikuonyeshe kwa na eh basi. Mimi nikaondoka, ndo nakuja hapa. Hii na yeye ni mpya hii. Oh, sio mpya kidogo babu. Sio mpya kidogo, dakika mwisho demi ya bili mimi nimpoteze. Sababu tuzesa nafanyaje sasa? Nafanyaje sasa? Na sasa mtu ndo ana hata anilii sasa, sehemu zenyewe hakuna sasa, mimi ndo nafanyaje? Kondo hivyo yani. Basi sawa ndugu yangu, hakuna shida. Niwaache upumzike kwa sababu nishakukimbiza sana. Ule hapo ugae na dadako kutumia tembele, pika ule. Panga langu utakuja nalo kesho shamba ndugu yangu. Haina shida ndugu yangu. Poa poa. Mimi kesho mapema tu shamba hapo. Haina noma. Haya. Unasemaje? Enda damu ya tasiri. Anyways, I mean. Mtoto kanisamee. Hapa ta sijui nimemkosea nini? Masudi. Namba. Hicho kitu unachoendelea kukificha. Ipo siku kitakuja kukugharimu. Endelea. Sasa ulikuwa unafanya nini ndani? Ulikuwa na kazi. Okay. Ulikuwa unasemaje? Yaani mimi nishachoka. Hiyo kazi ya kukaa tunamdanganya Matutu, mbona tunampilisha huku, tunampilisha huku, nimechoka. Kwani usimweke wazi? Zuhura. Mimi sio kwamba sitaki kuweka mahusiano yetu wazi. Zuhura, nikiweka bayana mimi nitapata matatizo. Aya, hiyo siri mpaka mwaka gani? Zinapandiliana tu mpaka mwaka gani? Au mpaka lini? Yaani usichokijua Zuhura, mimi sio kwamba napenda tufanye siri. Ila muda ukifika mbona tutaweka tu wazi kila mtu ajue Zuhura. Matutu sasa hivi ananifuatilia kila sehemu, kila kona. Joseph akanifuata shambani anataka kunikata panga kwa sababu yako. Kwa hiyo Zuhura, kuwa na subira. Lini itafika muda gani? Ya kila mtu atajua. Muda gani? Tizama. Hivi tu sijaweka mahusiano yetu wazi. Nikiweka mahusiano yetu mimi sinakufa mimi. Mimi atanioa Matutu. Alafu kingine mpenzi wangu, mimi bado najipanga. Nafikiri ndani ya huu mwezi kuna mchina mmoja atakuja kuchukua kiwanja changu. Nauza kiwanja, tunaenda zetu mjini. Ndio tutakuwa huko na mapenzi yetu mpenzi wangu. Lakini kusaka mimi eti niweke tu kwa haraka haraka eti Matutu ataniua bwana. Hapo sasa pa mjini. Huo mjini uko sio mjini, kulikuanza kuongelewa miaka yote hiyo. Mjini. Kitu mjini uko wapi? Au uko nchi gani? Unapenda kunisumbua kitu changu? Sasa nisikilize. Tena nisikilize. Usipoweza kumwambia wewe Matutu, nitamwambia mimi. Nikupa simu. Nitamwambia ukweli kila kitu. Zuhura. Wewe Zuhura. Matutu. Tusamani kwa tambo litokee. Mwenda katika main point, unasemaje? Matutu, mimi nimekufuatilia muda mrefu sana.
Na ndio maana hata ile siku nilikufokea fokea, nimejaribu kuonyesha mpaka hisia zangu, lakini huzioni. Wewe unampenda tu mdogo wangu. Mimi sipendi, mimi nachukia. Yaani ndio kweli mimi napenda. Sikiliza mwanamke, sikiliza wewe. Chizi wewe. Mimi sio mpumbavu kama wewe. Sawa. Alafu kitu ambacho kinanishangaza, wewe unajua kabisa kama mimi na Zura tunapendana, ila wewe unataka wewe afu wewe unatugombanisha wewe. Mimi nampenda sana Zura, sana nampenda. Hata bado kwa upande wangu nipambanie, sasa unakuja ti ah, kweli mchawi, yani wachawi ni binadamu mpaka wagawana tumwa. Wewe ni uongo Matutu. Yeye anakupenda? Yeye hakupendi. Zura na mtu wake ambaye anampenda. Acha basi mimi. Mimi niko nakupenda. Mimi nakupenda Matutu, nakuhitaji sana. Nakupenda sana Matutu. Nakupenda. Jaribu basi kuelewa hisia zangu. Mimi leo mimi siwezi. Mimi sikutaki Mariam. Mimi basi jaribu kuniela, sikuhitaji. Eh, yani rafiki. Zura mambo. Nakula kwenu, nakula bule, nala bule, nakunya bule, si ndio? Zura! Zura nini? Usiendelee kunichefua. Na usinitafute unijue undani wangu uko vipi. Nini? Mara 10,000 ningeishi na mtu mchawi kuliko kuishi na mtu mnafiki kama wewe. Dada gani wewe? Dada wangu unanisaliti mimi leo. Unajifanya unanitetea? Unanipenda? Unanipenda wapi? Unanipenda wapi wewe mnafiki tu? Sina ndugu na wewe. Nasikia nikwambie hapa kwenu, si kwenu. Mimi nitaondoka. Unani nalijia nyumba kwenu. Hata mimi wazazi wangu wangekuwepo wangekuwa na nyumba kama hii. Sio akuninyanyasa wewe. Sio akunifanya ulichonifanya wewe. Kwa sababu mimi sio ndugu yako. Mungu yupo. Kinachonishangaza mdogo wako hataki kuyaweka mahusiano yetu bayana. Watu wafahamu, watu wajue kwa mimi na yeye tuna mahusiano. Na kila ninapojaribu kumuelekeza, aniambia au tufanye wasili, wasili, wasili. Sijui wasili mwisho wake ni wapi au mwisho wake ni nini. Mimi maisha nimechoka. Kaa chini na mdogo wako.
uongee naye. Maana mimi nimejaribu kuongea naye, naona kama anielewi. Nimejaribu kumuelekeza, naona kama anielewi. Asa nimeona wewe dadake ukiongea naye anaweza kukuelewa. Nimechoka kuwa na mahusiano ya siri. Nimemwambia aje kwetu ajitambulishe hataki. Sijui hataki kwa sababu gani. Ila mwambie nimechoka mahusiano ya siri. La sivyo, yakishindwa mimi nitaweza. Nitapiga mbiu kijiji kizima hichi. Nitangaze kuwa mimi na yeye tupo katika mahusiano. Nilo tu. Matutu. Mlicho kwa mkiongea pale nyumbani na Masudi. Nimekisikia yani kuanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo yani na hisi unaniongopea unipendi mimi. Sikiliza Simwindi. Kitu ambacho ukijui ni kwamba katika hichi kijiji mabinti hapa wananifuatilia sana. Naelewa na nikiwakataa wanasambazia habari nyingi sana kwamba mimi natembea nao. Lakini mimi nakupenda sana wewe Simwindi. Na isitoshe mimi na malengo makubwa sana na wewe. Hapana, unipende. Unampenda Zura. Zura mimi simpendi jamani. Zura mimi nampenda vipi? Mimi tulifahamu hapo mangapi? Eh? Hebu nisikilize. Hebu nisikize kwanza. Naomba unisikilize. Mimi kuna mambo yangu naweka sawa. Ikikaa tu sawa tunaenda tu mjini, tunaondoka na hizi sama za kijini. Mimi nakusitaki kukupoteza jamani. Haikuwa na salti hilo. Nahitaji tu ndoa. Ah. Yaani bwana, sikiliza. Mimi sijui nijue shelti gani sasa ndoa. Mimi ndo ni wangu kwako Simwindi. Kweli? Yeah. Surprise. Kweli. Nakupenda sana. Jamani, habari za hapa? Hapa kusema kweli sio kwema. Zura. Una shida gani? Mbona nakusalimia wiki? Salama. Unajua mimi nimetoka zangu shamba huko, nafanya kazi zangu, nikasema ngoja nipite kwa ndugu zangu nije niwasalimie. Ili wao tena muda mrefu sijapita hapa. Kwani kuna shida gani wale? Yaani kiukweli nimefanya vizuri kuja kwa sababu mimi na mdogo wangu hatuko sawa. Nini hatuko sawa kabisa. Unajua kama Sudi mimi nampenda sana mdogo wangu. Mimi nampenda sana. Na siwezi kubali kumuona anaumia kwa kitu ambacho mimi na uwezo wa kukifanya. Sasa mara nikuja si matukanifanya hivi, si matutu nini, si matutu nini. Mimi huwa naumia. Nimefikia hatua mimi nachukua hatua ya kumtukana mpaka Matutu. Namgombeza kabisa kwa sababu ya Zura. Lakini Zura hayaoni hayo yote. Sasa anakuja na ninaumu mimi, sijui nini. Yaani sijui anataka nini, sijui. Mariam. Kwenye familia ni mko wawili tu. Wawili tu. Kwa mnapaswa mbebane. Alafu sisi binadamu tuna madhaifu yetu. Kwa lazima tubebane Zura. Huyu ni dada yako. Usimjibu ovyo ovyo, huyu ni mkubwa kwako. Sasa ukimjibu vibaya dada yako anajisikiaje? Maugomvi ugomvi hayafai. Sisi tumeelewana. Mimi nimekuelewa sana kaka. Bas, naomba mshikane mikono. Kama ishara kwamba mmesamehana. Zura. Unajua kugombana na dada yako haileti picha nzuri. Alafu nyinyi ni ndugu. Na ukizingatia mpo wawili tu kwenye familia yenu. Sasa hii habari ya kuwa mnagombana gombana haipendezi. Binadamu tuna madhaifu. Yaani kuna muda inabidi tubebeane madhaifu ili tu watu tuishi kwa amani. Mpenzi wangu, mbona kwa hivyo? Wewe mjui tu dadangu. Dadangu ana roho mbaya. Dadangu muone tu vile alivompole, akiongea kama mstaarabu, lakini dadangu ana roho mbaya. Tena tena na roho mbaya sio? Alafu kiki nini?
Mambo ya mashamba tena. Ilishatiwa mafua. Roshi, nikifika nyumbani penza mwana mafua usi. Matutu, mimi nimekuita hapa, lengo langu ni moja tu. Nimekuita ili nikwambia kwamba mimi na Masudi tuna mahusiano. Na mahusiano yetu ni ya muda mrefu sana. Hajaanza jana. Na nimekuita kwa sababu nimechoka unavyonisumbua kila siku. Zula, nimechoka. Imebidi tu nikwambie ukweli. Ya kwa mimi na Masudi. Najua unayoyapitia kwa sasa. Ni heli njia inayoua kuliko shiba yenye mateso. Mpaka sasa nina mimba ya Masudi. Ina takriban miezi mitatu. Nilishindwa jinsi ya kuamua. Nilishindwa nifanye nini. Hata ungekuwa wewe ungefanya nini. Ndio maana nikaamua kumchagua Masudi. Sikiza nikwambie Zura. Falsafa mapenzi haijawahi kukamilika. Na ndio maana kila siku tunakuwa tuna matarajio mapya, tunakuwa na matarajio kupata penzi wapya. Kwa kujali kwamba hatutumiza lakini kumbe ni kazi bure. Mimi nimeumia sana. Na kilichoniumiza zaidi sio kukosa wewe. Kilichoniumiza mimi ni kwa nini mmenidanganya wewe na Masudi. Uongo ni kitu kibaya sana Zura katika maisha. Najua sisi tena kuwa na wewe, hicho kitu ni kiwezekani. Lakini kitu ambacho umenifanyia mimi Zura, sijawahi kumfanyia mwanaume mwingine yeyote, hata wewe Masudi uliokuwa naye. Naombeni kwa Mungu mtoto wenu akue salama, ujifungue salama na muishi vizuri, mwe wazazi bora katika huyo mtoto. Ila nilikuwa nakupenda sana Zura. Ni hicho tu. Matutu. Nakupenda sana. Ila siwezi kuwa na wewe kwa sasa.